Shabiki wazuri wa The Wave, hii leo ningependa niwatambulishe kwenyu msanii mdogo kutoka Nairobi, Kenya, anayefahamika kama Trio Mio. Trio Mio ni msanii mdogo mwenye alifungua YouTube account yake Mei 26 mwaka huu wa 2020 na akaanza kuposti nyimbo zake. Baada ya kufanya hivyo alitoa kibao kilichokwenda kama cheza kama wewe ambacho kilitoka miezi miwili nyuma hapo na kilifanya vizuri na kwa sasa hiki kuna takriban ya watazamaji 400,000. So watu walikipenda na Major X-Ray na Nelly the Goon, huu ni msanii kutoka Boondocks Gang, waliamua kumsupport na kufanya remix ya ngoma ile. Na kwa sasa imefika milioni moja, watazamaji milioni moja YouTube. Na kwa sasa yuko na total views ya milioni moja na 800,000 hapo YouTube. Na YouTube yake yenyewe alifungua Mei 26 mwaka 2020. Amewashangaza wengi kwa sababu ni mdogo lakini ana bidii kubwa, na kwa sasa amevuka mipaka na kufanya collaboration na msanii wa hip hop Tanzania Young Lunya. Nyimbo yenyewe inakwenda kama chonjo. Kama hujapata time ya kumtizama msanii huyo, mtafute pale YouTube kwa jina Trio Mio kisha uone balaa lake. Asante, subscribe katika channel hii pendwa ya The Wave. Tuko hapa kupa updates zote za wasanii unawajua na usio wajua.